Kwanza kwa mradi ule wainua jamii ambayo serikali inatoa fedha za kuwasaidia wazee wetu. Mradi huo umeweza kuwa ukipanuka kwa hii miaka 4 imepita. Ulikuwa umeanza na bilioni 7 na hivi sasa tumefikisha bilioni 21 kila mwaka. Na sasa serikali imeamua kwamba wazee wote ambao wamefikisha miaka 70 kwenda juu wataweza kupata usaidizi kama wa Kenya ambao walikuwa wametia biti zao wakiwa wadogo, ili wasiangaike na kuishi maisha ya aibu na maisha ya kukosa kujiheshimu kwa sababu ya kutegemea wengine wawasaidie. Kwa hivyo serikali itakuwa ikipea wazee wote na wakina mama shilingi 2000 ili tuweze kuboresha jamii zetu na kuweza kuendelesha jamii zetu mbele. Na pia kwa mradi ambao unawasaidia walemavu, pia huo mradi umekuwa ukipanuka na wengi wameweza kupata usaidizi wa viti vya kuenda, na wale ambao hawaoni wanapata vifaa ambavyo vinawasaidia. Na ningependa kuwaomba Wakenya wenzetu waweze kuregister watu ambao wana ulemavu, kwa sababu shida ambayo bado tuko nayo ni stigma kwa wale ambao wana ulemavu. Na sisi tunasema kwa watoe hao walemavu wakuwe registered ili waweze kupokea usaidizi wa aina tofauti kutoka kwa serikali, kwa sababu mtu mlemavu ana haki ya kupendwa, ana haki ya kulindwa, na ana haki ya kuishi maisha mazuri kama wakati.